Kwa namna pekee, Mheshimiwa Rais, tunaomba kuishukuru sana serikali ya awamu ya 6, lakini kipekee tukushukuru wewe binafsi kwa namna ambavyo umeendelea kutupambania kwa kuhakikisha kwamba Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inawezeshwa katika maeneo ya miundombinu, vitendea kazi, watumishi pamoja na kuboresha maslahi yao. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Asante, nashukuru sana. Pembeni yake tu Mheshimiwa Rais ni Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika banda la Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Jina langu ni Neema Ringo, ni mkurugenzi wa uratibu na huduma za sheria katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tunashukuru kwa kufika katika eneo letu. Na Mwanasheria Mkuu wa Serikali kazi yake kubwa ni kuishauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na sheria. Lakini pia tunafanya uchambuzi pamoja na upekuzi wa mikataba mbalimbali ambayo serikali inaingia na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ile mikataba inakuwa na tija. Lakini mbali ya kuipekua mikataba, baada ya mikataba kuwa imesainiwa, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali tunasimamia utekelezaji wa ile mikataba ili kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa kufuata utaratibu na kufuata namna ambavyo wamekubaliana, ili kwamba tusije tukakosea au serikali ikakosea ikajikuta inashtakiwa kwa mambo ambayo tuna nafasi ya kuyaona kabla hatujafika mbali. Lakini pia Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeanzisha kamati za ushauri za sheria katika ngazi ya mikoa na wilaya zote Tanzania bara, ambapo mawakili wa serikali wanaokuwa kwenye wilaya na mikoa wanatoa ushauri kwa wananchi mbalimbali, hasa wale wanaokuwa hawana uwezo. Na kunakuwa na kliniki za sheria tunaandaa katika mikoa mbalimbali kwa nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kupeleka huduma karibu zaidi na wananchi. Na mpaka sasa tumekwisha kufikia wananchi zaidi ya 7,000. Na tunaendelea kwa sababu kamati zile ni za kudumu, ziko kule kwenye ngazi za mikoa na wilaya na zinafanya kazi kubwa na kazi nzuri katika kuweza kuwafikia wananchi na kuwapa haki zao. Lakini pia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Rais, wakati unazindua dira 2050 ulitoa maelekezo mahususi ya kupitia sheria mbalimbali pamoja na tume ya kurekebisha sheria ili kuweza kuona kwamba zina laini na dira ya 2050. Kazi hiyo inaendelea vizuri Mheshimiwa Rais, na ziko sheria ambazo tayari zimeshaanza kufanywa maboresho ili kuendana na dira ya 2050. Lakini pia kipekee tu kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuiwezesha Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa watumishi pamoja na rasilimali nyingine. Na kwa sasa hivi Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ina ofisi katika mikoa 18 Tanzania bara, na kabla ya mwaka huu wa fedha kufika nusu tutakuwa tumemalizia mikoa 8 iliyobaki. Kwa hiyo tutakuwa tumekuwa nchi nzima. Kwa hiyo tutasogeza huduma zetu za Mwanasheria Mkuu wa Serikali karibu zaidi na wananchi. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais, karibu sana kwenye banda letu. Asante. Na mimi nawapongeza kwa kazi nzuri. Asante sana Mheshimiwa. Zaidi kutengeneza juzuu hizi za sheria. Tunashukuru ambazo mnawarahisishia sasa ofisi ya mashtaka lakini na majaji wanapata mahakamani wanapata urahisi wa kurifaa kwenye sheria ambazo mmezikusanya vizuri. Tunashukuru sana Mheshimiwa. Nawapongeza sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana, tunashukuru sana. Asante. Na bado Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea na zoezi la kukagua mabanda. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Karibu. Asante. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marhaba. Karibu katika banda letu la Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Asante. Mheshimiwa Rais, ofisi yetu inashughulika na mashauri ambayo tunalinda rasilimali na taswira ya serikali kwa ujumla katika kesi zote ambazo ni za madai lakini za kikatiba ndani na nje ya nchi, ambapo kwa ujumla ofisi yetu Mheshimiwa Rais ni lango la kulinda uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa Rais, kwa takwimu tu kwa mwaka wa fedha 25-26 ofisi yetu imeweza kuokoa takriban trilioni 1.35 kwa mashauri ambayo yaliendeshwa kuanzia 25 Julai mpaka April 2026. Mheshimiwa Rais, ofisi yetu pia ina jukumu la kuhakikisha miradi yote ya kimkakati ambayo serikali yako imekuwa ikianzisha na ikiitekeleza haipati mkwamo katika mashauri yoyote ambayo wadai wanaidai serikali. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele na kiukweli tunahakikisha uchumi wa nchi unaendelea kulindwa na maslahi ya nchi yanaendelea kulindwa. Vile vile Mheshimiwa Rais, ofisi yetu inashughulika kwa kila mwaka wakati wa uchaguzi huwa tunaendesha mashauri ya uchaguzi. Kwa hiyo tumekuwa na mashauri karibia 77, tumeyamaliza yote kwa ushindi wa serikali na tuna shauri moja ambalo limebaki. Kwa kifupi tu Mheshimiwa Rais, ofisi ya wakili mkuu wa serikali kama nilivyosema tena kwa kusisitiza ni mlinzi wa uchumi wa serikali, na tunahakikisha miradi ambayo serikali imetekeleza haikwami, kwani tutakaposhindwa kwenye mashauri na kesi, basi zile pesa ambazo tunatakiwa kuzilipa tungeweza kulipa wale ambao wanatudai, lakini tunahakikisha tunaziokoa na kuzilinda fedha za serikali, ambapo sasa serikali inaweza kuhudumia mambo mengine na miradi ya kimkakati. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Wakili Mkuu, hongereni kwa kazi. Asante sana. Asante sana. Asante. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, banda la ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Karibu sana Mheshimiwa Rais katika dawati la ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Ninaitwa Honorius Njole, mwandishi mkuu wa sheria. Mheshimiwa Rais, ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria inashughulika na majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni uandishi wa sheria unaojumuisha uandishi wa miswada yote ya sheria ya serikali, lakini pia na sheria ndogo zote. Na eneo la pili la majukumu yetu ni urekebu wa sheria. Sheria baada ya kuwa zimeandikwa, zimetungwa, zinafanywa marekebisho mara kwa mara kwa ajili ya kuwarahisishia watumiaji. Tunazipitia na kuzijumuisha marekebisho na kutengeneza juzuu ambazo ni kama zinavyoonekana hapa. Hizi Mheshimiwa Rais ulizipitisha mwaka 2025. Nimemsifu mwanasheria mkuu. Tunafanya chini yake. Kumbe kazi yenu tunafanya chini yake Mheshimiwa Rais. Na eneo la tatu Mheshimiwa Rais ni ufasiri. Tunatafsiri sheria zote. Kama unavyofahamu, kwa muda mrefu sheria zote zimekuwa zinatungwa kwa lugha ya Kiingereza na tuna jumla ya sheria 446. Kwa hiyo tumekuwa tukizitafsiri kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Ninayofuraha Mheshimiwa Rais kukutaarifu kwamba zoezi hilo limekamilika. Jumla ya sheria 446 zimetafsiriwa sasa. Baada ya kuwa tumekamilisha lile zoezi la urekebu, tuliingia hatua ya pili ya ufasiri. Tumekamilisha sheria 446 na sasa ziko katika hatua ya uchapaji. Mheshimiwa Waziri anafahamu jukumu hili likikamilika, pengine atajua namna ya kufanya. Na Mheshimiwa Rais, tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu kuhusiana na sheria ndogo zinazotungwa. Kumekuwa kuna malalamiko kwa wananchi kwamba nyingi zinakuwa zinakinzana na sheria kuu, nyingi zinakinzana na katiba. Nadhani umekuwa ukisikia bungeni pia. Kwa ajili ya kulikwamua hilo, Mheshimiwa Rais, tuliona tutengeneze kitu kinaitwa sheria kifani, model bylaws, kwa ajili ya kusaidia halmashauri, ili halmashauri badala ya kuwa inatafuta sample kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, sasa tumeweka kwenye mfumo unaoitwa OIGMIS ambao uko chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali hizo model bylaws. Kwa hiyo mtu wa Igunga akitaka kutengeneza bylaw sei ya mazingira, anaingiza tu zile particulars za Igunga, anataka ada kiasi gani, ana click button, inatoka bylaw ambayo haitakuwa na zile changamoto ambazo wananchi wamekuwa wakizilalamikia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais, karibu sana ofisi ya mwandishi mkuu wa sheria. Hongereni sana. Hongereni sana sana kwa kazi nzuri. Asante sana. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.